mama wamuona ana nyuma ana mbele ako tu hivi ganya amesema mali tumesimama hapa ndio amezika mzee wake hapa hapa mali tumesimama ana nyuma ana mbele haki simba harati tulikupigia simu tukajitolea kwa mtu mzima tukakupigia simu tukakupigia kura ukakuwa gavana wetu kama unapata ya bahari na wenye wako na roho ya kusaidia MP wetu onjoke na MCA Hombati tunakuomba tu tunawaomba tu kwa roho ya upole msaidie hakuna mtoto anamtegemea. Hello, hello guys. Welcome again. Na hapa niko na sister-in-law Zipora Gesare. Ningependa labda tuongee na wao watuambie majina na watuelezee wao wamepata hii habari kuhusu dada yao vipi. Mama habari. Yes. Karibu. Labda ningependa kwa mtazamaji utuambie majina na utuelezee mmepataje hii habari ya dada yenu. Kwa majina ni Evelyn. Zipora Gesare ni sister-in-law. Alienda Saudia kwa kujitafutia jua kwa mtoi. Sasa venye alifika huko, communication hazikuwa vizuri. Venye umesikia mama ameongea walikuwa wana communicate na huyo sister yake mkubwa. Sasa kufika mwezi wa nne, tukapata maneno ati ya kumgonga. Lakini tena baadaye tukasikia ametibiwa na akarudi. Sasa venye alirudi ni kama maisha yalimlemea huko kwa ofisi yake. Akaamua kuepa. Sasa venye aliamua kuepa, kufika airport, sijui kama destiny ya huko ni lazima mbosi apigiwe, ndio upewe nafasi ya travel. Sasa kufika airport, mbosi wake kupigiwa simu, akasema, haya, hata huyo ni mwizi amenifanya nini, ameniibia. Sasa hao kusikia maneno wakamfanya nini, wakamshika, wakafungiwa 3 months. From there, sasa communication zikapotea juu akanyang'anywa. Ilikuwa lini hapo? April. Tangu April hivi hatujaongea hata kuna mwenye walikuwa wanaongeanga na yeye. Alitupigia simu akatuambia nyinyi mnaongeanga juu mimi simu yangu haiendi true. Tukamwambia hata sisi hatutafanya nini. Hatujamsikia. Hatujapata kitu yoyote hata ni information yoyote. Sasa tangu hiyo nini April mimi naulizanga huyu mambo wewe umeai ongea na msichana wako. Ananiambia mimi msichana wangu tangu nisikie ni mgonjwa hatuja communicate tena. Sasa juzi ndio tumeletewa hizi picha zenye zina trend. Tukaonyeshwa tukaambiwa ni mgonjwa, hii sasa ndio hali amefikia. Sasa kuangalia hizo picha tukashtuka, hai kwani ile kwenda phone ni za kushtua, hata ukiangalia tu hivi hata kama uko na roho ngumu utaweza tu. Sasa mimi nikasema maybe huyu sister yake maybe anashughulika. Sasa kidogo kidogo nikasikia mimi ni agent, simu zake haziendi true, aya ashiki simu. Sasa tukasema tutafanyaje. Mimi nikasema maybe watachukua watu wengine. Sasa tena hivi karibuni tena tukasikia hey, ni mgonjwa sana. Na hizo hapo mahali mnasikia ni mgonjwa sana ni mtandao bado ama ni bado ni mtandao tu, unapata mtu anatembea tu kwa barabara anakuonyesha hizo picha. Hizo picha ukiangalia unasema haki na huyu ni nini. Sasa juzi kuna msichana walikuwa naye hapo kwa nini, hapo kwa ofisi yenye wamewekwa sijui wanafanya nini huko. Yeye ndiye alipiga hizo picha akazituma. Sasa kuonyesha hizo picha amelala tu, ukiangalia tu amelala, ni mtu ajiwesi nini na nini. Wanasema akifanya ima msaidie huyu msichana juu anasema alipewa sumu na bosi yake kuanzia huo mwezi wa 4. Sasa ukiangalia hizo picha amefura miguu, amefura mashafu. Yaani unaona tu ni mgonjwa. Yaani ila ajiwezi, hata picha yenyewe amepigwa amelala. So hata, kulingana na wewe sumu alipewa mwezi wa 4 last year ndio alipewa sumu. Na before hapo sasa, hapo ndio sasa mjua alipewa sumu. Muliongea na yeye wewe lini mwisho? Hai, mimi hatujai communicate na yeye. Huwa wana communicate na huyo sister yake mkubwa. Alafu anaongea na madhe ndio anatuambia. Sasa tangu mwezi wa 4 venyana simu hatujapata information yoyote. Ni tunapata tu maneno kwa majirani, tunaonyeshwa simu, angalia pisa venye amefikia, amefura nini na nini, vitu kama hizo. Na sasa hiyo habari wakati mliipata, mama mumemwambia na yule dada yenu. Je, mumejaribu kumulizia yeye wakati alipata habari amefanya nini kumuokoa dada yake? Sasa yeye anasema
Wakijaribu kutafuta huyo agent hapatikani. Sasa na excuse yenye wanatoa sana ni ile wanasema ati sijui alipokonywa passport. Ana kitu yoyote ya travel. Sasa unashindwa utafanya aje? Hatujiwezi, unaona tu hapa hata ukiangalia hatujiwezi, tuko tu hivi. Maisha ni kung'ang'ana. Mama mwenyewe ndiye huyo ana mbele, ana hata nyuma. Ago tu hivi venye unamwona, hata ukimwambia hizi story hata asikii. Sasa hivi venye umemuelezea hivi tena kidogo tu utaweza pata amesahau. Huyu ana lolota ataweza fanya juu ya hiyo. Mimi nikafikiria huyu sisi yake mkubwa mimi ataweza shughulika. Lakini sasa imefikia mahali vitu ni kama ameshindwa. Ni kama ameshindwa. Sasa ni kama huyo agent venye hawamfikii. Sasa kila mtu ameamua. Sasa hawana mbele wala nyuma. Sasa mimi naongea hivi. Haki kwa wenye wako na roho ya kusaidia. Waangalie tu hivi, waangalie huyu mama. Wamuona ana nyuma, ana mbele. Ako tu hivi venye amesema mahali tumesimama hapa ndio amesika mzee wake. Hapa mahali tumesimama. Ana nyuma. Hana mbele, haki simbarati, tulikupigia simu. Tukajitolea kwa mji mzima tukakupigia simu, tukakupigia kura. Ukakuwa gavana wetu kama unapata ya bahari. Na wenye wako na roho ya kusaidia. MP wetu onjoke. Na MCA Hombati. Tunakuomba tu, tunawaomba tu kwa roho ya upole. Msaidie. Hakuna mtoto anamtegemea. Mtoto ako grade 6. Anajua mama yake alienda kutafuta pesa nitaenda shule. Tunaomba tu kwa roho, wenye wako na roho wakiona hii picha. Haki tunalia kwa uchungu tukiangalia tu picha hivi. Tunashindwa tutamsaidia. Acha tujiwezi. Tuko tu hivi. Mtazamaji, hiyo ni sister inula anaongea ile awa, yani wanashindwa kitu ya kuongea. Labda sister ipo ongea kidogo watazamaji wakusikie. Kitu nitasema mnaweza kumwona kwa Kenya atara kwa hospitali. Ndio tumuona. Mpenzi mtazamaji, mmesikia hawa ni madada zake, sister in laws. Mmesikia vile analia, wanalilia viongozi wetu Simbarati, Onyonga, MCA, MP, wanawalilia kama familia, muweze kusaidia hii familia. Mmesikia mara yao ya mwisho kuongea na dada yao ilikuwa mwezi wa 4, wakati dada yao aliwaelezea kwamba hako na shida na bosi wake na ametoroka. Kufika pale airport, unajua hawa waelewe, lakini wale watazamaji wetu mnaelewa vile wanamaanisha. Ndio bosi wake akasema amemuibia. Na msichana aliweza kufungwa cell for 3 months, lakini baadaye aliweza kutoka pale akapelekwa Sakani deportation center, na pale ndio hako ndio aliweza kuelezea wale wasichana wako pale kwamba aliwekewa sumu na bosi wake kutoka mwezi wa 4. Tangu mwezi wa 4 hako pale hajaweza kupelekwa hospitali angalau apate matibabu. So pale hivyo ni Good Samaritan aliweza kupiga zile picha. Umesikia wao wenyewe wakielezea kwamba wakipita kwa barabara wanaelezewa ama wanaonyeshwa hizo picha. Msichana amefura mwili mzima. Wao wanasema alidungwa shindano, labda wakadhania ni kunona. Lakini imegeuka, imekuwa kwamba aliwekewa sumu ambayo imeanza kureact na mwili, ameweza kufimba ama kufura mwili mzima. So that's why tunalilia our MCA, our county government governor Honorable Simbarati, our senator Onyonga na MP wao, tunawaomba muweze kusaidia hii familia. Umesema hapa tumesimama, hapa ni kaburi ya mzee wa mama, hana lolote. Mama mwenyewe ambaye ni Spora, msichana Spora, ako na mtoto ako grade 6. Aliweza kutravel kule angalau aweze kupata pesa ya kumlipia school fees, lakini imegeuka, imekuwa machozi kwa hii familia. So guys, tunawaomba muweze kushare hii video iweze kufikia watu wengi zaidi, ndio tuweze kupata information. Na wasichana wale mko pale mnatutazama, I think mmesikia story from this family. Huyo msichana hakuwa anaongea na mamake, alikuwa anaongea na msichana wao peke yake. Ile advice ningependa kuambia, hata kama mama ni mzee aje, hata kama sister-in-law wako ni wabaya aje, hata kama brother zako ni wabaya aje, usije ukawatenga. Shida inaweza tokea wakati haujui. Enda ikawa hakuwa najua. Mara ya kwanza umesikia wameelezea kwamba alikuwa anaishi na familia vizuri sana, ile ya bosi wake, lakini baadaye mambo yakageuka. Mama mzazi hajawahi ongea naye.
Hawa wenyewe hawajawahi ongea na wao. Hawana information yoyote. Baka saa huu wakati wamepata picha. Na huwa najiuliza hivi, what if hizo picha hazingetokelezea kwa mtandao? Pengine wao wamenyamaza, msichana wako sawa, kwa salama, baadaye tuweze kusikia msichana ameaga na waweze kuletewa maiti. Haitakuwa furaha, haitakuwa kitu ama jambo la mahana katika hii familia. Lakini kile kitu nawaomba, jambo la mahana, lile limetendeka, limetendeka, ako pale. Tuone jinsi ya kumsaidia, tunajua na tunamuombea dada yetu. Hiyo sumu haitakuwa imeenda mbali sana. Akifika Kenya tuko na madaktari ambao wanaweza shughulikia, angalau apate matibabu, harudi normal ama arudi kwa afya yake. So guys, please, let's share the video, ifikie wale watu wako huku juu ambao tunajua watatusaidia, kina Songo na yeyote yule ambaye ataweza kufikiwa kwa ukaribu, angalau tuweze kusaidia hii familia. So guys, sina mengi ya kusema. Mimi mwenyewe nikiongea hivi naongea kama mzazi, nasikia uchungu. Lakini kwa hayo yote, naombea hii familia Mungu hawape nguvu, na tunajua Spora atakuwa mzima hayo tunapomngojea kurejea Kenya.